I, all I do is win, win, win. All I do is win. Haya, nimeshaoga sasa mimi msafi. Basi, haya. Wewe, kwa nini ujaenda shule? Guka, walisiniliona wana scrub KCPE. Please. Walisema kuna KCPE tena, Guka. Hapana, sasa kama sisi tulisoma, wewe hautasoma kwa sababu KCPE inatolewa. Wacha kukua bure kabisa wewe. Nisiendi shule. Wacha soma, hata kama ni gazeti. Ulifanya homework? Sasa hata kusoma usomi. Nimesoma sana shule Guka, kuna kitu sijui. Wacha nichukue hii kitabu nikuulize maswali. Kanusha hii sentensi. Jana tulikula chapati na nyama. Kanusha. Guka, hiyo ni wangu. Jana tulikula ugali na maharagwe. Ukumbuki.